Kenya haitashiriki kwenye fainali za mwaka ujao za kuwania kombe la mataifa bingwa barani Afrika baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kupiga taifa hili marufuku ya kushiriki kwenye mechi za kufuzu zitakazoanza mwezi Juni. Kenya ingali imepigwa marufuku ya muda usiojulikana na FIFA kwa sababu ya kuingilia kwa usimamizi wa soka na serikali. Aidha Kenya haitacheza mechi hizo za kufuzu za kundi cha dhidi ya Cameroon, Namibia na Burundi. Kenya iliratibiwa kuanza mechi za kufuzu dhidi ya Cameroon ugenini tarehe 4 mwezi Juni, lakini sasa hatua hiyo ya CAF ina maana kuwa kundi hilo litasalia na timu tatu pekee. Aidha Kenya ilipewa muda wa hadi majuma mawili kabla ya kuanza kwa mechi hizo za kufuzu kutimiza masharti ya shirikisho la soka duniani FIFA, ndiposa marufuku hiyo iondolewe. Harambee Starlets pia haikushiriki kwenye mechi hizo za kufuzu kufuatia marufuku hiyo.